Ningetaka kuomba ni kwamba wakati uchaguzi nakuja, na vile nilikuja hapa simulini ya hivi tutaomba kura na tupige kwa amani. Tulisema hivyo. Wapi mkono ya kura ya amani hapa kwetu tuone? Kura ya amani tumekubaliana. Asante sana. Sasa kwa sababu mgeni amefika na huyu dada ameandamana naye hapa anaitwa Sabina Cheke kutoka Muranga. Si ndio? Munikubalie ni mwalike Masa Karua awasalimie na pia aweze kujua Mauche iko namna gani. Asante sana. Wapi nduru ya Masa? Watu wa Mauche hamjambo. Hamjambo tena. Mutuwie radhi, tumekuja tumechelewa na tuko na stop zingine mbili kabla ya kumaliza. Tumekuja kuwaambia chama yetu, coalition yetu, inaitwa Azimio la Umoja. Kuunganisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila. Hii ni chama ya kusimamia usalama wa kila Mkenya. Hatujali kabila lako, uwe binadamu, uwe Mkenya. Kazi yetu ni kulinda amani, kulinda haki zako na mali yako. Hatutaki mtu amtishe mwenzake. Kura iwe ni ya amani na usitishwe sababu uko mlengo huu au mlengo mwingine. Ningependa nyote muwe kwa Azimio la Umoja, lakini wale wako mahali ingine ni haki yao pia. Kwa hivyo tuendelee kuzungumza na wao kwa upole, sababu kura iko mfukoni mwako. Siwezi nikaichukua kinguvu. Lazima tunyenyekee, lazima tuombe kura kwa heshima. Na Waswahili wanasema heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Ukiona watu wanaomba kura kwa kiburi, ujue wakikalia watakukanyanga. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu. Kinara wetu ni mzee amekomaa. Anaitwa Raila Amolo. Amekomaa kwa uongozi. Amekomaa. Tutulie vijana. Amekomaa kwa uongozi. Amekomaa kwa utulivu. Yeye hana hasira. Na hasira ni hasara. Ukiona mtu mwenye hasira, usimpatie uongozi, mgoje atulie. Mzee wetu ashatulia, yeye hatoi vitisho kwa mtu yeyote. Na ameniambia kama mdogo wake, kama yule anatarajia kupatia kasi ya sheria na mambo ya kikatiba, niwaambie Wakenya wote na watu wa Mauche ya kwamba tutalinda haki ya kila Mkenya, hata ya mpizani wetu. Tunatambua wapizani wetu kama Wakenya wenzetu, kama ndugu zetu. Lakini hata kwa boma iko yule mtoto unaamini kushinda mwenzake. Wewe unajua ni nani unaweza tuma kwa mipango ya pesa yako, kwa mipango ya usalama wako. Na tunawaambia timu ya Raila na Martha ndio timu ya kuamini. Patieni sisi kura zenu, tuwalinde, tuwafanyie kazi. Vijana mpo? Tuko na mpango wa kuleta viwanda kwa kila county, vijana wapate kazi. Tuko na mpango ya kushikilia kilimo yenu, vijana wapate ajira tukifanya value addition. Tuko na mipango ya pesa kwa bei nafuu ndivyo vijana waweze kuanzisha kazi zao. Na mkishapewa hiyo pesa hamtalipa mpaka miaka 7 iishe. Ndivyo biashara iwe imeshika. Tumesikizana? Mambo ya hospitali tunataka Wakenya wasahau pesa. Tuwe na bima ya kila Mkenya inaitwa Baba Care. Hospitali zote za umma ziwe dawa na matibabu ni bila malipo, ni bima peke yake. Na wewe huwezi kulipa bima, serikali ya baba itakulipia. Mambo ya elimu kutoka nasare mpaka university. Kutoka January next year hakutakuwa na malipo. Walimu tutaajiri wengi kabisa na mambo ingine mengi. Kwa sababu ya usiku, tafadhali tuomba kura zenu, tuomba utulivu, tuomba umoja. Na tuomba mturuhusu tuvuke kwa hiyo town ingine tumalizie naishi. Asanteni na mbarikiwe.